Jamani, baba ni mo, ni moja ambaye ni Raila Amolo Odinga, ambaye atakuwa mkombozi wa taifa hili la Kenya, insha Allah. Pia niweze kumtambua mwanamwema Abdul Somad Sharif Nasir, ambaye sisi tukiwa hapa tunajivunia sana. Nafikiri mumemsikia mama Zamza mwanavyozungumza. Juzi tu tumetembea na yeye shule zote za Mombasa County kuwapatia watoto basari. Si ati mzazi ukatafute basari, basari inaletwa shule. Tena sina wafanyikazi na gavana mwenyewe. Gumosi gupili kwa kila shule akipeleka basari hakikishe watoto wamesoma. Jamani, nitarudi yale yale maneno ya Jaramogi Oginga Odinga Ajuma, not yet Uhuru Ilamu. Poleni sana ndugu zetu wa Lamu. Nasikitika nikisikia yale mazungumzo yote mnaoyazungumzia na ile marginalization ambayo bado inawapitia after tumepata devolution ambayo baba aliipigania paka kukosti uhai wake katika kuleta ugatuzi. Lakini leo maskini, ugatuzi uko lakini ndugu zetu bado mwalia na matatizo mengi sana yale ambayo yamefanyika. Lakini nawaambia musife moyo. Musife moyo, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Baba kutegwa alikotegwa na kuibiwa kura zetu, sisi bado tunajua there is that moment ambao tunasema the Mandela moment. Manake in South Africa we had the Mandela moment. Na sisi tunajua hata hapa Kenya tutakuwa na Mandela moment. Baba, nataka kumzungumzia mwanamke mmoja hapa. Mwanamke ngangari, mwama bomba, mwanamke ambaye ameshikilia chama cha chungwa katika Lamu County, Zahara Shee. Baba, huyu mama si vile hata tunavyofikiria. Zahara Shee amekibeba hichi chama. Leo delegates wanaotoka Kiunga, mwatumia pesa ngapi mpaka hapa? Karibu 3000. Na watu wanaotoka Witu wanatumia kama 2000 SG. Ikiwa pesa zitapatikana za chama, let us focus Lamu. Let us concentrate in giving more funds to Lamu County kwa mambo yetu ya chama cha chungwa. Logistics za hapa ni ngumu sana. Hata hii mambo ya registration, you can imagine usafiri ni boti, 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 na kule kwengine mpunda. Haya sasa, mambo mazito si mazito hayo jamani. Kwa hivyo lazima watu wa Lamu tuwafikirie na tuwaangalie kwa imani sana. Nakumbuka wakati wa nyuma hata watu walipokuwa wakienda kufanya registration, mama Zahara alikuwa akitoa pesa zake za mfukoni, akibeba na watu, akiwaleta paka Nairobi kwa kuwalipia nyumba za kulala. Mama Zahara, I love you my darling sister. Twakupenda sana na twakuombea Mwenyezi Mungu akupe nguvu uzidi kujenga chama chetu. Jamani, haiwi haiwi uwa. Amka twende ni watu waga nao. Leo tumkujaga nani hapa kwa mambo ya registration ya chama cha chungwa, the party of the masses, the party which is going to liberate the country called Kenya. Hiki hiki chama hichi ndio kitakomboa taifa la Kenya kwa minyororo ya umaskini, minyororo ya insecurity. Sasa hivi just imagine, leo nasoma taarifa naona pia kuna kichwa kilipatikana huko Kiambadam. Kichwa kimpatikana Kiambadam. Juzi na jana wasichana wanauawa, vichwa vinapatikana, najiuliza swali hata sijui. Hivi vichwa isanada shakahola ama hivi vichwa ni jambo gani jamani? Baba, haya maneno mpaka tuyapige darubini haya. Manage isije ikawa it is another shakaola. Insecurity imejaa. Wanatuambia lipeni taxi. Sisi tulipigana na mbeberu ili kuondoa ushuru wa kiholela holela. Leo ushuru mwachukua lakini pesa mwasema hakuna pesa. Hakuna pesa. The dollar now is at 162 almost. 162. Where are we moving as a country? Jamani, Kenya kwanza mumeshindwa. Hamuna habari, hamuna manifesto, hamuna blueprint, yani hamujielewi. Hamujui ino Kenya mwataka kuipeleka vipi. Na ikiwa mshindwa, baba na timu yake wapo na sisi tukiwa kama wana maji. Kwa hayo mengi ama machache, Lamu hoye!
Wapi nduru ya baba Raila Amolo Odinga? Wapi kelele ya my governor Abdul Swamad Shirin?